wale jamaa mambo yao imekwisha. Na juzi yule chairman wa Azimio, wewe unatoka kuwa commander in chief wa defense forces, alafu narudi kwa barabara unaandamana na sijui na watu kumi, ati unaenda sasa kuokoa ofisi ya chama. Munanielewa? Mtu anatoka commander in chief of the defense forces, sasa nakuwa mtu wa rescue operation wa chama. Hii ni mambo ya ajabu sana. Lakini kitu kizuri, alipokuwa pale kwa rescue operation yake, akakubali kwamba uchaguzi mwaka jana mwezi wa August ulikwisha, na yeye alienda kule Kasarani mchana na akapeana kwa wale walishinda. Sasa kama yeye ameamini na amesadiki na ametamka kwa mdomo wake, sasa yule ambaye alikuwa project wake aangalie au jue kwamba mambo imekwisha.